kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Hivyo ni mwanamke aina gani? Mwanamke aina gani wewe? Ugis, elewa hicho nilichokwambia. Kaa mbali na mimi. Nipo kwenye nyakati ngumu sana. Kwa hiyo, inaonekana mimi ni mtu wa kupokea kila jambo. Haimaanishi wewe lina uzito kiasi gani mimi tunakupokea, si ndivyo? Sina cha kukusaidia Kugi. Mwanaume wangu Brighton amesharudi na mtaa mzima unajua kwamba Brighton ndio ananiweka mjini. Hivyo naomba unisaidie katika hilo. Hebu usimpendea nini sasa? Angalia kuwa unajua na mwanaume wako anakutumia kwa kila kitu. Sina cha kujieleza Kugi. Wewe elewa, kaa mbali na mimi hadi Brighton atakapoondoka. Hapo umenichochea sasa. Nisikize Kugi. Mimi nakupenda sana. Siwezi kukaa mbali na wewe. Jamani. Kugi, naomba unisaidie japo kidogo tu. Usiniharibie tafadhali. Siwezi kufanya hivyo. Kila siku nakuvumilia. Kwa hiyo siwezi kuvumilia. Nimvumilie yule madevu wako. Nimvumilie na mwanaume wako siku ya gani siwezi kukaa mbali na wewe. Nimechoka. Basi kama uweze, nitafanya njia yoyote ninayoweza. Njia gani sasa? Basi nikwambie ukweli kwamba mimi sikupendi na sijawahi kukupenda maisha yangu yote. Nilikuwa najibebisha kwako tu najui. Plani yangu itimie. Unasemaje wewe? Kwanza, hauna hela wala haja kuwa na mtu kama mimi. Wewe ni kama mbwa. Nisije kukumakia. Mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Una wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana. Mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi Odi. Odi. Karibu. Asante. Samahani kaka. Namuulizia Tracy. Unamuulizia Tracy? Kwani wewe ni nani? Mimi na Tracy ni Basi. Nishakupata wewe jamaa. Sasa kwa usalama wako ungenyanyua hizo kongolo zako, sawa? Ukatoka taratibu kabla akija kukuta kitu. Umenielewa? Samahani kaka. Kwani kuna shida yoyote? Shida ulianzisha wewe huko ulikotoka na huo uhuni wako. Hebu ondoka bwana hapa. Bado unaniacha njia panda kaka. Sijui unamaanisha kitu gani. Huwezi kunielewa kwa sababu wewe ni muhuni tu. Yaani nikikuangalia jinsi ulivyo, unavyoonekana, ulivyopendeza, jinsi ulivyo smart. Yaani siamini kama ni mshenzi kiasi hicho. Mbona matusi tena kaka? Kwani kuna shida gani? Hebu nikuulize kitu. Hivi wewe na akili zako timamu unawezaje? Yaani unawezaje wewe kumsaliti mwanamke anayekupenda kwa dhati, tena rafiki yake wa karibu? Hivi bro, huna chembe za huruma wewe katika huo moyo wako? Kaka, bado sijakuelewa. Bado unaniacha njia panda kaka. Sasa nitakuelekeza njia ya kupita, sawa? Mwanamke anayekupenda kwa dhati inatakiwa uthamini huo upendo wake. Hilo tu linatosha basi. Da,
Leo ni siku mbaya sana kwangu. Nahisi nabebeshwa lawama ambazo hazinihusu kabisa. We muhuni tu kwenye hili, wewe huwezi kukwepa. Labda nikuelekeze kitu. Mapenzi ni sana mali ghafi ambayo ukiachakata vizuri unapata upendo, unapata utulivu, unapata thamani, unapata heshima, ambavyo vyote hivyo wewe huna. Unajua, naona kama vile namuelewesha mtu ambaye hana sifa ya kuelewesha vitu vizuri kama hivi. Hebu ondoka tu. Labda ungejaribu kukifungua hichi kitabu kusome vizuri, basi ungepata maana. Huna lolote wewe, unajifanya mvuvi hali ya kuwa majina ya samaki huyajui. Ondoka bwana. Sawa kaka. Nimesema ondoka, au paka pua langu lisimuke lisema ondoka, ndio utanielewa. Sawa kaka, ila ungejaribu kukisoma. Nimesema ondoka bwana. Ebo, wewe kapajuaje hapa huko? I see. Ila nimemwonea huruma hivi, kwani singempa hata ya chembe hata moja hivi. Ana bahati yake. Rembo, asubuhi tu naona ushawaka, mtoto mzuri. Sina shida. Acha kujisawirisha bana. Shida yangu ni wewe, mtoto mzuri. Mama nakosa kazi za kufanya, unaweza ukaenda nje kuendelea kazi zako. Yaani hata ukikasirika, wewe ni mrembo tu. Na nichanganya mtoto mzuri. Ona sasa, utakuwa uliacha geti wazi wewe. Karibu. Habari zenu wapenzi? Tuko poa sana. Kama jana. Wewe umpendeza. Haya, na wewe chizi, toka nje ukaendelea na shughuli zako na hakikisha tanki limejaa maji. Nimekuwa mweu tena. Ngoja nitoke, niende kutafuta makopo yangu. Mambo binti. Mbona hivyo? Wema kwani? Utasema shida yako au utaendelea kutia huruma? Kwani Reima, mimi naye tuna ugomvi? Mwenye ugomvi na wewe ni mama wa mjengo huu. Na kwa taarifa yako haitaji zote kuona. Naelewa hilo. Ndio maana nimekuja tuzungumze. Sina cha kuzungumza na wewe. Mbona majibu ya chombo sana hivi binti? Kwani mimi kauza samaki mpaka leo na majibu ya chombo? Sikiliza ya ndugu. Nitakaribia siku sasa hivi. Usinijibu ovyo kama unavyojibu takataka hapo hapo. Bwana, mfanya ondoke. Niondoke. Basi sawa, naondoka. Lakini kumbuka, umepoteza bahati kubwa sana maishani mwako na utajuta kuipoteza bahati. Bwana, hebu ondoka. Ngomo. Nichongee sikoje. Mkubwa. Yaani toka lini wewe ukawa mtakatifu? Yaani kiasi ambacho unanishangaza mimi hata malaika wa heri. Napenda nimpiga baba. Nimegundua mzaniambia kule sisi. Naona wazi kabisa naenda kupata dikosta wangu. Wewe Suzi ni mbwa mwitu. Jivue hicho kinyago cha kondoo ambacho umejivisha. Yaani wewe elewa kulalamikia mapenzi. Yaani unazidi kunishangaza. Hata siamini. Choyo. Naomba nisaidie katika hili. Naomba msaada wako, nihitaji msaada wako. Naomba nielewe. Suzi. Sasa mimi nitakusaidia nini katika mambo haya? Naomba uongee na rafiki yako. Na umwambie kwamba mimi nampenda sana. Na umwambie pia kwamba Suzi imebadilika. Naomba nisaidie Choro.
Unazidi kunifurahisha. Yaani wewe leo unampenda ndugu yangu Di Costa au ni wivu tu unakusumbua kwa sababu yuko na yule mtoto mrembo Kwani Cholo, unataka kuniambia Di Costa kweli yule ni mtu wake? Tulia kwanza, jibu kwanza swali langu nilokuuliza. Unampenda kweli ndugu yangu Di Costa au ni wivu tu unakusumbua? Niko tayari kufanya kitu chochote ili nisimpoteze mwanaume wangu. Kesi ya kupata kwa penzi ndio huku. Haya, mimi nitakusaidia, lakini si unajua hapa mjini hakuna kitu cha bure zaidi ya salamu. Cholo, una maana gani? Nikikusaidia kumpata Di Costa, wewe utanilipa kitu gani hapa? Cholo, nitakupa pesa nzuri. Suzi, mimi sitaki pesa yako, mimi nakutaka wewe. Unasemaje wewe? Ndio hivyo. Wewe tunuku tu nipige mara moja tu. Alafu pesa. Wewe Suzi ni mshenzi. Yaani umenipiga? Nitakupiga tena na tena. Ukisubutu kuongea upuzi wako. Mpumbavu mkubwa wewe. Toka! Sawa, natoka. Lakini utalilipa hivi. Nimesema toka kwangu. Sawa, naondoka. Lakini hili utalilipa nakwambia. Hili. Cholo, naomba uondoke kwangu. Naondoka. Utalilipa hili nakwambia. Mpumbavu mkubwa wewe. Mimi nakuita kwa nikajua mtu wa maana, tunakuja kuzungumza vitu. Yaani unakuja kunabeba mambo kupumbavu. Unasema nasikia kitu. Mimi nampenda Di Costa na si mtu mwingine. Nampenda, unataka kumwambukiza UTI yako hapo. Ushakosa tayari wa kumwambukiza UTI, sasa hivi ndio unataka kujilengesha tena. Au sio? Baki na UTI zako, baki na UTI zako. Yaani mpumbavu wewe. Usichukulie kwa kesi mwenyewe. Mimi UTI wewe. Peleka UTI. Nenda, ondoka. Wewe mwache UTI mpaka kuacha ndio sasa unajifanya kumrudia ndugu. Cholo, naomba uondoke kwa kutoka kwangu. Natoka Toka ndio. Ondoka bwana. Hatimaye leo nimemkamata mtu wangu. Mbavu nilikuwa namtafuta huyu, sasa leo nitamwonyesha mjinga huyu. Anafanya kidume sana, ngoja nimwonyeshe. Oya. Oya brother. Huyu demu au nani huyu? Wewe. Wewe nani wewe? Fungua. Yaani unataka kunigonga hivi hivi? I say, yaani umezamilia na kukopa na niletea tu gari au unataka kunitoa uhai mdogo nilionao, si ndio? Mbona mnanifahamu na sifa sana ama gari ya mkopo wewe? Wewe kwa unataka kunigonga bwana wewe? Wewe nani? Fungua nakwambia. Oya. Unajificha. Yaani leo hutoamini nakwambia. Fungua nikuonyeshe mpuzi mkubwa. Yaani oya wewe. Oya, brother. Yaani unajifanya. Oya. Fungua nakwambia, tapasua chikio chako nakwambia, fungua. Watu walifanya unajua sana, fungua nakwambia. Yaani wewe, oya wewe. Oya, tapasua chikio. Tapasua. Unataka kufanya nini? Yaani umetaka kunigonga pale kwa makusudi alafu nakwambia unafunga mlango unafanya wewe mwamba. Omba basi hata msamaha bwana wewe. Sikiliza kijana. Nitakufanya kitu kibaya ambacho hakijawahi kutokea kwenye maisha yako. Yaani unanitisha mimi si ndio? Unataka kunigonga afu unanitisha? Elewa wewe. Hapa huko mtaani kwetu nakwambia. Hapa mtaani kwetu ulifanya chochote. Tunaambia ni kwenda uko na madevu yako, bwana utamkota tumesha kitu gani wewe? Utapasua mimi hapa. Nadhani unijui. Tunaambia nini? Wewe unataka kupasua kio? Napasua. Mbona mimi nashinda? Yaani pasua. Baza, yaani wewe una mimi nitapasua nakwambia. Unafikiri kijana nini? Nitakuchoma bisu hapa. Familia yako yote yute kufa. Yaani unanitisha mimi si ndio? Unataka kunigonga afu unanitisha? Elewa wewe. Hapa huko mtaani kwetu nakwambia. Hapa mtaani kwetu ulifanya chochote. Ngoja nionyeshe. Unataka kutoa nini? Blaza. Blaza. Unataka nini?
Samani blaza. Sasa unajifanya mweu. Endelea sasa kuongea mpumbavu. Nitie bisu la utumbo hapa. Nitoe mwage ile utumbo lako lote hapa litapakae kwenye barabara. Samani. Wewe unajifanya mpumbavu, nitoe niku. Samani blaza. Unajua sisi wote ni Watanzania mambo mbona yanazungumzika tu. Unajua kama familia tu blaza. Haya, potea huko. Toka potea. Sawa, haina shida. Babu mkubwa. Haya. Toka, potea. Haina noma blaza. Maisha tu, Mungu akula na hilo gari lako la mkopo. Upate ajali ukufe mpuzi mkubwa wewe. Jamaa kazamilia nini huyu? Huyu Mtanzania kweli huyu? Amna, huyu mkimbizi utalili naye huyu. Zuu, ina maana ni wewe au macho yangu tu yana ukungu yananidanganya? Hebu ngoja nijikute kwanza. Mimi vipi sasa? Salama salimini mama. Aya, hebu niambie, ulipokeleaga wapi? Maana na siku nyingi sijakutia machoni. Ni sasa kidogo. Vipi, naona mambo sio mabaya na hivi. Unajua Zuu, ukiwa na pesa, yani hata ngozi yenyewe haijanganyi, yani inateleza namna kama nyoka, yani inateleza kwenye majani. Usiniambie. Zuu, wewe ni mtoto mweupe sana. Yani ngoja kwanza uje kupata tabu. Shika kwanza 10,000 ili tuongee vizuri. Jamani choro, asante sana choro jamani, tajiri kwa uozi. Tanukaje kwa mfano mimi handsome kama mimi. Handsome mwenye mwanya kama huu. Jamani. Aya. Asante sana choro jamani, yani hapa unajua Zuu, mweupe, yaani unatakiwa uendelee kuwa na mimi ili upate vikubwa zaidi ya hivi. Yaani utanifaidi yani hivyo vitu vidogo tu kwangu. choro bwana jamani. Tapeli mkubwa. Kwa hiyo umeamua kupita njia hiyo ili uwaragae watoto wako, si ndio? Wewe jini kislani. Nani amekuita hapa? We koma wewe. Tapeli mkubwa wewe. Ndogo wangu. Nakwambia kwa sababu nakupenda. Unapomwona Pengi, muogope kama Ebola. Anakulagai tu, atamata kufanya kitu chotaka. Anapata hofu. Umechona tabia yako hiyo Wewe bwana usimsikilize huyu gazeti la jioni huyu. Kashachoka huyu. Show zake zote za kikoloni. Yaani sio ambazo zilipigana vita vya Kagera kipindito. Huyu ndio nazo sana nataka kuzileta kwangu. Sasa kuonea wivu wewe kashaona mtoto mbichi, mtoto mweupe, yaani mtoto yaani unaendana na mimi kabisa. Kwanza ulinidhulumu. Umesahau, si ndio Nilikudhulumu, ulinidhulumu wewe. Wewe ulinidhulumu simu yangu ya gharama wewe. Haya nusu jamani, kwa elimu. Sasa wewe unaondokaje na pesa yangu? Kwani nilikutuma si shobo zako, pambana na hali yako. Haya, sasa refusha huo mdomo wako ili niweze kuona. Basi aishi. Yaani maana nilishakwambia choro, popote nitakapoonana mimi na wewe na hakikisha nimekualia, kwa sababu nataka usiishi kwa amani mpaka vita iishe. Umepotea. Najuta kabisa nikutembea na wewe gazeti la jioni. Nakwambia utajuta mpaka ujute. Mbavu. Yaani Aisha nipeperushia ndege wangu. Yaani mtoto tayari alikuwa ameshakaa kwenye reli kabisa yani. Sawa, wewe umeme wako uniharibia. Tutaonana.
mapenzi, mbona kwangu yamedota, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi. Furaha yangu mie kulialia na moyo